si walua wote wanabaiwa na kuku. Walua wanabaiwa na kuku ni walua kutoka kwa kina Wetangula, Bungoma, I think ni Bungoma. Watu wa Bungoma ni wanabaiwa kama kuku, si walua wote. So ukiongea wangalie venye naongea. Mimi ni, juzi nimesikia William Samoei Ruto akasema maneno ni matatu. Ya kwanza uhame Kenya. Ya pili uende jela. Ya mwisho uende mbinguni. Serikali ya William Samoei Ruto. Sasa ametoa kutenga. Amekuja na style nyingine mpya. Mbinguni, uhame Kenya, jela direct. Na mimi yenye nataka William Samoei Ruto. Sitaki ya jela. Mimi sitaki ya jela. Sitaki ya jela. Sitaki kuhama Kenya. Nataka niambie ya mbinguni iko aje. Mimi nataka ya mbinguni. Nataka ya mbinguni. Sitaki ya kuhama Kenya. Sitaki ya jela. Mimi nataka niambie ya mbinguni. Na Ruto ni mjanja. Ruto ni mjanja. Venye aliongea tena narudi anaongea vitu zingine bwana. Sisi sio wajinga. Wahindi walisikia muhindi alikaa chini. Muhindi akasikia ati jela. Jela. Ama mbinguni. Sasa wahindi wote wameanza kuhama Kenya. Wameanza kuhama Kenya. Wameanza kuhama. Na bado William Samoei Ruto anaambia ati kuna kazi. Na wenye alikuwa anapewa watu kazi ni hao wahindi. Na sasa hivi wameanza kutoroka. Na bado. Bado. Mimi kama mosa wana wa William Samoei Ruto, mimi siendi jela, ulikuwa umenishika, sirudi jela tena. Sina siami Kenya, nimezaliwa Kenya, nimeishi Kenya. Siami Kenya Ruto, siami. Wende vaa kiatu, siami Kenya. Mimi nataka niambie jinsi ambayo naweza fika mbinguni. Sijui mbinguni iko juu, sijui mbinguni iko chini. Na saa hii Rigathi Gachagua mnatembea kila mahali. Ati munapendana. Hata Adam na Eve walikuwa napendana. Lakini uliona kitu Eve alifanya Adam. Sasa William Samoei Ruto ni Adam. Rigathi Gachagua Eve. Na nitarudia, Ruto ni Adam. Gachagua ni Eve. Na Gachagua ni mujanja. Ruto chunga. Ruto chunga. Ruto chunga. Ile ile tu. Dawa ni ile ile tu. Wewe unafikiria William Gachagua akitembea unafikiria akufurahi na wewe. Chunga. Hata anataka kuwa president ya hii Kenya. Ruto Gachagua anataka kuwa president ya hii Kenya. Na uchunge. Huyo ni hatari. President mzima. President mzima. Anakuambia ati uhame. Ruto anakuambia ati uhame Kenya. Amu wende jela. Amu wende binguni. Sasa sijui William Samoei Ruto ndio Mungu. Sijui ndio Mungu. Sijui tukienda binguni tutaenda miguu. Sijui tutaenda na gari. Bwana wa Kenya si wajinga bwana. Na hata muongee bado tutaongea. Sisi sio waoga. Na kama wewe ni muoga, kama msale mdogo, rudi kwa tumbo ya mama yako. Sisi na Raila Amolo Odinga. Venye William Samoei Ruto aliongea juzi, ungetuambia tuende maandamano. Tuende maandamano tujue atatupeleka wapi. Kama ni jela, tumekubali. Kama ni kuhama Kenya, tutahama. Lakini you must one hour na Raila Amolo Odinga tuami. Na tuende binguni. Atuende binguni. Juu hata William Samoei Ruto ajui binguni. Ruto ajaye kufa. Anatuambia tuende binguni. Na kama ameenda mbinguni, Ruto kama ameenda mbinguni, kuje tuambie hapo mbinguni watu wanakaa aje. Na Mungu kama unasikia William Samoei Ruto, anatuambia sisi wa Kenya tukiongea atatuhame Kenya, tuende mbinguni. Ruto anajua mbinguni iko aje. Ruto anajua jela iko aje. Ruto anambia tuhame, tuende Uganda. Ruto kuna tabia ya Museveni. Ruto kuna tabia ya Museveni. Ndi kabisa. Na mimi naomba kila siku
huyu Museveni wachana na Wakenya. Na Museveni anadanganya William Samoei Ruto. Ukienda Uganda, uwezi pata mtu amekaa chini hata anaomba 10 10 10. Ukipatikana umekaa chini hata uko na kigomo na ngara ndang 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 nipe. Celebrate. Kuja Kenya saa hii. Mtu anaweza kata mguu yake, anakata miguu. Juake asifanye kazi, akae chini. Apewe. Sasa tunataka kutembea town. Ukiona umekaa chini, tunakuamusha. Kama ukanyagi chini vizuri tutakuacha uendelee kukua. Jisai wako kuna kuna stand. Na sio kupenda kwao. Ni njaa. William Samoei ameleta Kenya. Museveni anakudanganya na watu wake wote, amewafanya kazi. Unatuambia atetuhame tuende mbinguni, atuendi. Ruto tuende mbinguni, tuko Kenya. Asanteni sana.